Chui wangu wa enzi na enzi, chui mtunza siri wa ekalu la kifalme. Na kuamulu, njoo upokee maagizo ya mfalme Suleiman. Mfalme Suleiman, nimetikia wito wako. Chui wa kifalme, chui unaishi chini ya umiliki wa mfalme Suleiman. Vitabu vitakatifu vya Mwenyezi Mungu vinasema amepotea yule asiyefuata maagizo ya Mola wake na mitume wake. Je, ni nani anayependa kuvuna kile asichokipanda? Chui wa kifalme, je, na wewe unataka kupotea kama wale walioangamia enzi na enzi? Hapana mfalme Suleiman, mimi sio miongoni mwa wale walioangamia. Nitatunza siri za hekalu hili na kukulinda mpaka na kufa. Mama, hivi kwa nini baba ameweka masharti magumu sana ya mimi kuolewa? Binti yangu, yoyote yule alitafutaye jema lazima apitie njia ya maumivu. Mama, inanishangaza. Nimesoma vitabu vya babu zangu waliopita. Vinasema mtoto wa kike wa kasri la kifalme anapofikia umri wa kuolewa hakuna cha kumzuia. Sasa kwa nini nyinyi mnanizuia mimi nisiolewe? Binti yangu, Mwenyezi Mungu ni mwenye hekima na busara. Ingelikuwa pepo inaingilika kirahisi, basi hata mitume zake wasingepata shida. Lakini walipambana kwa jasho na damu, na wote waliumia kuitafuta pepo. Basi hata yeyote anayetaka kukuoa wewe lazima atoke jasho na damu. Sawa mama, nimekuelewa. Lakini najua itachukua muda mrefu sana ya mimi kuolewa. Ndiye binti yangu, itachukua miaka na miaka, miongo na miongo, karne na karne. Kama kitendawili kilichobeba siri nzito, kitashindwa kuteguliwa. Osman, rafiki yangu, hivi inawezekana sisi tukategua kitendawili kilichowekwa na mfalme ili kufikia msitu wa ajabu kuchukua wale swala watatu? Ala, ndiyo rafiki yangu, sababu maandiko ya vitabu vya mababu zetu waliopita katika kasri la mfalme Suleiman vinasema kwa yeyote yule anaingilia mlango wa mbele na wa kwanza kuingia katika mlango wa mbele, basi yeye ni mjinga, maana yeye ndio atawahi kushambuliwa. Na yule ambaye anachelewa na anaingia katika mlango wa nyuma, basi ataishinda vita. Osman, rafiki yangu, una maana gani kusema hivyo? Na wewe maandiko haya umeyatoa wapi? Rafiki yangu, imeandikwa kwa yeyote yule anayetaka kuifikia njia ya haki lazima aipambanie. Sasa siwezi kukuambia maana ya kila maandiko, hata wewe unaweza ukayasoma na kuyaelewa. Mimi ndio mfalme Suleiman, mfalme nitakayedumu enzi na enzi, mfalme nitakayoitawala dunia nzima. Basi na kuamulu, mtafune yote yule ambaye atakayejaribu hata kunyemelea chumba cha binti yangu na kumgusa pasipo kufuata masharti ambayo nimeweka mimi mfalme Suleiman. Sio mfalme Suleiman, maana si mimi wala chuma zangu. Hakuna yote atakayeweza hata kupeleka unye wake katika chumba cha binti yako. Mimi naondoka sasa, mfalme Suleiman.